tumekuwa na amani kwa sababu ya vile tulishikana mkono na mzee wangu hapo anaitwa Raila Amolo Odinga. Na mimi napenda sana vile wameshirikiana na mama ambaye hacheki, Martha Karua, na ambaye hata gojea kusikia mambo ya hawa wana waporaji wakifanya mambo yao huku na huku. Magakoroma komete thingi titani kumohera. Ujio dagi mohera. Na mimi nawauliza, hawa ndio wataweza kuendelesha hii kazi na tuhakikishe ya kwamba tuko na nchi ambayo inaongozwa kwa njia ya haki, kwa njia ya ukweli, na kwa njia ya kutatua shida za wananchi.